unaunganisha vyama vyetu vyote, halafu tuweze kuzungumza na upande wako tuweze kufikia makubaliano ya pamoja tunavyoingia katika mchakato huu wa uchaguzi. Ulimjibuje wakati huo? Ndio nilimjibu hivyo. Ulimjibu vipi? Ilikuwa ni jambo zuri, lakini tuweke kamati ya pamoja. Ya kwamba isiwe tu watu wa Chadema ndio wanazungumza na Lowassa. Tuweke kamati ya pamoja ambayo itakayo zungumza na kufikia makubaliano kwamba tunapoingia katika uchaguzi tunasimamia mambo gani, tutaendaje na matokeo yake yatakuwaje. Lakini wenzetu wa Chadema walikuwa wanahitaji kuhodhi yale mazungumzo, wawe wao tu ndo wanazungumza na Lowassa. Kwa hiyo hapakuwa tena na hiyo kamati ya pamoja iliyoundwa ya kuweza kufikia mwafaka wa namna gani tutaingia katika uchaguzi. Na ndipo basi upande ikaelezwa ukawa akamtangaza Lowassa kama mgombea, na ninyi ndipo mkaamua Kiswahili cha wengine wanasema mkazira, yani mkasusa wewe na Sla mkaondoka katika Ukawa. Hatukuzira sisi, sababu ambazo nilizozieleza katika kwanza kujiuzuru kwangu ilikuwa ni ule mchakato wetu sisi wenyewe ndani ya chama chetu, ya namna tulofika mpaka kufika kwamba Lowassa ameingia ndani ya Ukawa na kuwa mgombea wa Chadema. Nilimwandikia katibu mkuu nikasema kwamba tarehe moja ile August niliwaeleza kamati ya utendaji kwamba baada ya kukamilisha hizi shughuli za Ukawa mimi nitajiuzuru. Tarehe tano nikamwandikia nikamweleza sababu za kujiuzuru, ni ukosefu wa umoja ndani ya chama chetu katika kushughulikia masuala ya Ukawa uliojitokeza katika vikao vyetu tulivyofanya Zanzibar, na vile vile vikao ambacho alichoitisha katibu mkuu na Freeman Mbowe kilichofanywa Serena Hotel. Lakini ni wazi profesa, kwa jinsi ya yale yazungumza nyuma hata hapa ndio kwamba mlikushafika makubaliano wewe na Dr. Sla. Naam. Na ni wazi kwamba baada ya kuona hayo hayakutimia ndipo mkaamua kuondoka, na hamkujali hata kuombwa na wengine kwamba jamani kutoka kwenu kutadhoofisha huu mshikamano. Hamkujali kabisa wakati ule. Kwa sababu ya hali halisi ya kusema kwamba ama ni Dr. Sla au ni mimi mwinginepo atakayekuja hivi si. Na matokeo yanaonekana, lile wimbi ambalo lilitokea baada ya pale, wewe ulionaje? Hebu jaribu, nimezungumza mengi hapa lakini hebu yachukue moja baada ya nyingine. Tatizo ni kwamba tunaingia katika shughuli za siasa una lengo kwamba kweli tupate serikali tuweze kuyasimamia haya. Sasa Dr. Sla ambaye ndio alikuwa amejenga Chadema amekwenda Mwembe Yanga, na Chadema wameenda Mwembe Yanga kutangaza orodha ya mafisadi, list of shame. Jina la kwanza ni Edward Lowassa amelitaja. Lakini kwenye siasa profesa, mambo yanabadilika, mambo yanabadilika kwenye siasa. Kwenye Ukawa mnasema kwamba tumeongozwa na tunu ambazo Jaji Warioba ameziweka katika tume yake ya uchaguzi, tume ya katiba, kwamba tutakuwa wajibikaji, wawazi, waadilifu. Sasa ndugu yangu, sasa sisi ambao tulikuwa tunasema kwamba tutakuwa wawazi, wawajibikaji, waadilifu, sasa tuweze kuwa tunakwenda kwenye viridi vya kisiasa. Tunasema kwamba huyu ndio kamanda wetu wa kupambana na ufisadi, Edward Lowassa. Kweli mzigo mzito anapewa Mnyamwezi, lakini huu ulikuwa mzigo mzito sana hata Mnyamwezi hakuweza. Ndio nikasema kwamba lazima na mimi nikae pembeni. Sasa ndio lile swala jingine nilikuwa nimelizungumza. Naam. Ulionaje baadaye ukiwa pembeni, sasa ulipojitoa ukaona lile wimbi la wananchi ambao wanaonekana, kikafanya kidogo kukawa na uchangamfu mkubwa sana uchaguzi uliopita kwa sababu ya kuwepo kwa Lowassa na of course kwa upande wa CCM kulikuwa na ushindani wake. Ulionaje ule mtikisiko ambao ninyi binafsi mlikuwa hamjawahi kuleta katika historia ya uchaguzi nchini? Barabara katika uchaguzi mkuu ule tulikuwa na wagombea wawili wa CCM, John Pombe Magufuli na Edward Lowassa. Hata mganga wao alikuwa ni mmoja, TP Joshua. Hawa wagombea wote wawili wa CCM, kwani Lowassa asingeingia Ukawa kama CCM angemteua kuwa nani, kuwa mgombea? Kwa hiyo pale kweli palikuwa na mvuto na hivi, lakini ushindani ulikuwa wagombea wawili wa CCM.
sio wagombea wawili, mmoja wa sisi mwingine wa UKAWA, kitu ambacho wewe hukupenda. Ilikuwa ama ulikuwa wewe au SLA? Ni ushindani kati ya wagombea wawili. Lakini alishatoka CCM na mpaka sasa hivi anasimama kama UKAWA. Sawa, anasema hivyo. Lakini alitoka CCM kwa kuwa hakuteuliwa. Sawa, profesa, sasa baada ya hapo ukatangaza kwamba mimi nimeacha wenye kiti nikaondoka. Sitaki ya mambo, umekuja ukabembelezwa, bwana tafadhali ukizi wakati mzuri huu tunakuhitaji ukae na sisi hata kama pamoja na yote. Ukasema sitaki. Naam. Inakuja miezi 10, hapana, nataka kurudi mimi mwenyekiti. Watu wanashindwa kukuelewa. Mimi nilijiuzulu na niliandika barua ya kujiuzulu, na wala sikuwa na mpango wa kutaka kurejea baada ya uchaguzi. Lililotokea ni kwamba wajumbe wetu wa Baraza Kuu la Uongozi la Taifa, wanachama, viongozi wa wilaya Tanzania Bara na Zanzibar, wamekuwa wanakuja nyumbani, wananipigia simu, wanaomba, wanasema hali yenyewe ya chama ndio unavyoiona hivi, ni kwamba chama chetu sasa hivi katika kutamka mambo imekuwa tuko nyuma. Hali ya Zanzibar, uchaguzi wa Oktoba 25 kufutwa. Nilikuwa nayazungumzia mambo haya. Nimeyazungumzia hata maalim nilipozungumza na waandishi wa habari, maalim kaniandikia taarifa, anasema bwana, napenda kukushukuru sana kwa kuletea maelezo yako na katika mkutano wako na waandishi wa habari uliofanyika jijini Dar es Salaam jana Jumatano tarehe 30 Disemba, na kupongeza kwa maelezo yaliyotoa, uchambuzi wa kina tena kwa lugha nyepesi ambayo hata akina sisi ngumbaro tunayaelewa. Nazungumzia mambo haya, watu wananijia, wananiomba nirudi katika uongozi, wanamwendea maalim, wanamwambia bwana, tunahitaji mwenyekiti aje. Anasema mimi sina matatizo na mwenyekiti wangu, kama akija hamna tatizo. Hali ya katiba yetu pia inaeleza. Lakini hiyo sivyo inavyoonekana hali ilivyo sasa hivi. Sasa ndio nakueleza hivyo. Hali ya katiba inaeleza. Maana yake kwa mfano kama ulivyosema kwamba wewe ulikushaondoka, imepita miezi 10. Kuna huu shindikizo ambao unaeleza kwamba umetoka pande zote. Naam. Mwenyekiti wetu rejea. Ndio. Kwa nini usirudi mkaketi na wenzako, hatimaye ikawa ni kauli ya uongozi kwa ujumla, jamani mwenyekiti wetu aliondoka, lakini inaonekana wewe ulitumia mlango mwingine wa kutaka kurejea katika uongozi. Hapana, niliandika barua kwa katibu mkuu kumweleza kwamba nilijiuzulu na sikuwa na nia ya kurudi tena, lakini wanachama wamenijia, na ukizingatia hali ya kisiasa iliyopo ndani ya Zanzibar na ndani ya Jamhuri ya Muungano, baada ya kuombwa na viongozi wa chama na wanachama, nimeamua kutengua barua yangu. Akanijibu barua, ananieleza, nachukua nafasi hii kukujulisha kuwa nimepokea barua yako niliyohitaji hapo juu. Kufuatia barua yako hiyo, nakushauri kwa sasa usianze kazi tarehe 10 Juni 2016 kama ulivyoeleza katika barua yako, ili utupe nafasi ya kushauriana na wanasheria wa chama na baadaye kukuandikia rasmi juu ya hatua mwafaka ya kuchukua. Sasa ukuona hilo lilikuwa ni jibu la busara, kwa sababu chama kinapata ushauri wa kisheria. Umekuwa nje miezi 10. Sawa. Hata katika kazi ya kawaida tu, katika sisi tunaambiwa kwenye utawala, ndio inaambiwa hata mtu ukishaondoka kazini muda wa masaa 24, masaa ngapi, karibu umejifuta kazini. Hivyo ndivyo ilivyo. Sasa haya ni mambo ya kisiasa, sikatai. Lakini umeondoka miezi 10 na ukasema na huku uliombwa. Sasa si ndio maana wakakwambia? Na mimi nikamkubalia. Nikasema, ndugu yangu, nimepokea barua yako. Ndio. Na kukubalia, si nitaanza kazi kama nilivyopanga tarehe Juni. Lakini baadaye ukaenda kwa msajili. Kwa msajili sijaenda. Wala hizo barua sijapeleka hata kwa msajili. Nimemjibu katibu mkuu kwamba basi nasubiri hilo. Lakini tatizo hili halina tatizo la kikatiba wala kisheria. Ibara yetu ya 117 iko wazi. Inaeleza kwamba mtu akijiuzulu ni mpaka mamlaka iliyomteua au kumchagua ikubali. Mimi nimechaguliwa na mkutano mkuu, nimeandika barua yangu ya kujiuzulu, sijapata jibu lolote. Kwa hiyo nasubiri ushauri wako wa kisheria, lakini hakuna tatizo la kisheria wala kikatiba hapa. Kwa hiyo sikusema kwamba naenda kwa msajili. Barua zote hizi ya kujiuzulu, ya kutengua kujiuzulu, ya kumjibu maalum, sikuipeleka kwa msajili.
umeandikia msajili kutaka kupata tafsiri, na yeye ndiye akaamua kwamba wewe ndio unastahili kurejea. Sasa hiyo ujue ufuate mchakato wote. Baada ya kwamba amesema ataniandikia, hakuniandikia barua tena. Nikamtafuta, nikaenda kumuona, tukazungumza, nikamweleza